kuna ujumbe unasambaa maeneo tofauti kuhusiana na Rivers kulalamika, wanazungumzia basi lao sio limefanywa hujuma na nini. Hilo umelisikia na unaweza kusema nini kuhusiana na hilo kama umelisikia? Nimeiona hiyo taarifa kwenye official ya Rivers, takuwa mnafiki na mungu nisema sijaona, nimeiona. Lakini niwaambie mashabiki wa Yanga, tupo kwenye mapambano makali sana. Yako mambo mengi sana kwenye mpira wa Afrika ambayo yanaweza kutengenezwa na yakaleta kazi ya kubwa kabisa. Sisi kwa mtu mwenye akili timamu tumecheza michezo mingi Benjamin Mkapa, michezo mingi mikubwa, tukiwa hatuna hata advantage ya goli mbili. Hatujai kufanya vitendo vya kihuni namna hiyo. Vitendo vya kihuni, vitendo vya hovyo ambavyo sisi hatuvisupport kwa 100%. Tumecheza mechi hapa na Al Hilal, tumecheza mechi na Robo African, tumecheza mechi muhimu ya kufuzu hatua hii ya robo finali mwisho makundi dhidi ya Monastir. Haujawahi kusikia Yanga Africans hata kumrushia mchanga mtu. Niwaambie mashabiki wa Yanga Africans, hatuweza kufanya hivyo wakati ambapo hatuna advantage kabisa. Iweje leo tufanye hivyo wakati tayari tuna faida ya goli mbili? Hawa Rivers tayari mchecheto umeingia. Relax. Sisi focus yetu ibakie dakika 90 za kwanza. Hebu tuambie Rivers, mnakwenda Dar es Salaam, tunakwenda kushindana kwenye pitch. Haya mambo haya sio asili yetu. Sisi timu ya wananchi ni waungwana, tuliwapokea vizuri, wamefika hoteli nzuri. Tunasubiri Benjamin Mkapa leo jioni. Hii taarifa nimeziona, lakini sisi kama Yanga Africans tunawaambia mashabiki wetu wawe focus. Hii ni mkundi mpira wa Afrika. Watu wanaweza kufanya vitu kwa ajili ya kutaka kuvuruga tu focus yetu. Tubakie kwenye mstari, pendeni Benjamin Mkapa, ya support yetu ikienda hatua ya nusu fainali.